In a year's time, atutaki kusikia watu wanafanyo kitu naito water trekking. Water trekking is a more expensive exercise. We are not going to engage into it. Tunasema, tutamaliza shida ya maji wapi, hii area. Ata basa maji yake ni chafu. Tumesema tuko tayari kudesalinate hiyo nini, hiyo maji. That exercise is more cheaper than water trekking. It will cost us 10 million. Alafu tutakuwa tunatumia 200,000 ya maintainers, which is much more cheaper than trekking the water there. Tunaelewa na jamii wote Biliqi? Sisi tumesema, sisi tukimaliza, sisi kazi yetu ni kazi, hatutaki siasa. Na mimi ningependa kuchukua hii fursa, kushukuru sana watu ya Nawiri, watu ya Karikat, watu ya One Vision, Red Cross, all partners ambayo wanafanya kazi na Isiolo County. Wanafanya kazi mzuri sana na tunawashukuru sana. Na watu ya Biliqi na watu ya Waso mzima wanawashukuru sana. Na tunataka partnering between the Isiolo County and partner tuendelee kufanya kazi pamo. Ndio ili tulete huduma kwa wananchi. Nataka kushukuru Rais wa Jamhuri wa Kenya, Mheshimiwa Uhuru, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Uhuru alikuwa rafiki yangu na Ruto pia rafiki yangu. William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Kenya amesema atajengea Isiolo dam mbili. Tuliongea naye juzi usiku na ameniambia niambie watu ya Isiolo atatujengea ile dam tunaita Crocodile Joe. Crocodile Joe ikitengenezwa tutaweka 200,000 acres under irrigation. Ndio ili Isiolo ikue food secure. Tunaelewana? Amesema in the next 2 years at a priority as your 2 dams, watu ya Isiolo wapate nini? Hiyo vitu. Inaitwa Alima Wako. Wakati sisi hajapata maji, sisi tulitabika sana. Tunaamuka saa 10, tunaenda maji paka Irensaboru. Tunaenda paka saa 12, tunarudi saa 2. Wakati sisi tunafika nyumbani, watoto amekufa na kiu, wanyama huko umekufa, kutoka saa hiyo watoto hawajakula. Lakini sasa nimepata maji. Wakati tumepata maji, tumepata kufurahia, tunapika asubuhi, tunaoga, hata wakati wa aogi. Kuna mtu anaoga, kuna mtu anafua. Saa hii anaoga, anafua, anapika mapema. Kila kitu nimekuwa rahisi. Nimeshukuru serikali ya county pamoja na serikali ya wao county ya Nawiri. Wale wameleta maji kutoka Merti hapa Biliqi. Tumeshukuru sana. Tena nimeomba iko jirani yetu hapo iko karibu naitwa Malkagala Karkabo hata hii maji aufike hapo kwa hiyo watu. Kwa majina naitwa Dabaso Alkano. Hii mradi ya maji imetusaidia sana. Hapa tangu mbeleni kabla hatujapata hii maji ya mfereji tulikuwa tunatumia maji ya Wasonyiro ambaye hiyo maji ni chavu, ni sewage ambaye maji inapitia ndani ya miti inaitwa ibiskuti mjinga ambaye tukitumia kwa mara nyingi mdomo nafura hata sehemu nyeti inafura watu sababu hiyo maji chavu. Na mara zingine tunatumia maji ya damu ambaye inatumia na mifugo inakojelewa ndani na tulikuwa na shida kama hii, lakini tangu tulipate hii maji hii ya mfereji tunashukuru, tumesaidika na tumepata faida sana. Kwa hospitali tunapata maji, kwa shule tumepata maji, kwa misikiti, hata makanisa wale wako ni wa Kristo wamepata maji. Tunashukuru sana kwa hii miradi ambayo imeletwa na serikali na Nawiri, tumefaidika. Jamisho ambaye mimi nasema na ifike kwa wakuu, hii kushimba borehole ambaye ikifikia watu, kuna kitu ambaye itakuja ya pili. Maji imefika, tunatumia kwa kioski. Kioski ni mali ambaye maji inasanyika, ikifika hapa inadistribute. Sasa tunataka maji yende kwa manyati, yende kwa mita, sio kwa kioski. Kazi ya kioski imekusha, maji ni enough na inatosha. Tunataka tuwekewe mita, wale ambaye hawawezi. Watu kama Nawiri, hii NGO kama Nawiri, kama county government, wasaidie wale wasiojiweza waweke mita. Na ya pili, maombi yangu, vile tumepata maji, watu wa Korbesa, Biliqi,
hata Malkagala basa misima manyewe wapate ni wadugu zetu ambaye wanaumia na kiu. Hii maji imefika Malkagala kilomita 3 tu. Tunataka ta Malkagala maji ifike, madugu zetu wapate hii maji ili shida ya maji ikusha, kwa sababu watu wanaumia na ukame. Unaona mifugo imekusha, hata kwa binadamu manyewe wako hatarini. Na wakipata hii maji hii ya mfereji watu wanafaidika. Sasa watu wanatoka Malkagala wanakuja kuomba maji hapa, wanakaa mchana mzima, hata wapigi watoto chakula. Tunapenda watu wapatiwe maji, hata wao hii mradi ifike Malkagala na basa watu wafaidike. I'm not afraid.